Moja kati ya siku kubwa sana, siku ambayo tunaita ni siku ya kihistoria kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, mabingwa wa kihistoria hao ama timu ya wananchi. Na moja kwa moja leo hii ni siku ya kipekee sana, ambapo mara baada ya kuweza kuisubiria kwa hamu kubwa sana siku ya wiki ya wananchi ama maazimisho ya siku ya wananchi, basi leo hii tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ndipo hapo imeweza kufikia siku rasmi, siku ambayo tutashuhudia wachezaji mbalimbali ambao waliweza kufanikiwa kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Yanga, na hapo ndipo safari yao itakapoweza kuanza rasmi ya kuweza kuitumikia timu hiyo hasa kwa msimu wa 2021-22. Lakini moja kwa moja tufahamu ya kwamba klabu ya soka ya Yanga leo hii baada ya kuweza kushuhudia kuwatambulisha wachezaji wale ambao tayari wamekwishaweza kusaini mikataba kama tulivyoweza kushuhudia, lakini kuna lile tukio ambalo ni la kipekee sana, ambalo kila moja bado akizidi sana kujiuliza, je, ni nani huyo ambaye leo hii atatambulishwa mchezaji mpya kabisa, ama ni nani ama ni kiongozi upi ambaye atakayeweza kutambulishwa. Lakini moja kwa moja kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kutokea ndani ya vyanzo vyetu vya habari vikimhusisha mshambuliaji matata sana kutokea kule nchini Uganda, na huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Emanuel Okwi. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa anatumikia klabu ya soka ya Simba, alikuwa ni mchezaji wao wa zamani kabla ya kuondoka hapo, na tunaona hadi hivi sasa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kwamba zikisema kwamba klabu ya soka Yanga kuna uwezekano mkubwa siku ya leo kumtambulisha mchezaji huyo. Na basi hiyo ndio taarifa ambayo tunaona hali hivi sasa ikiendelea sana kutani, na huku akihusishwa Emmanuel Okwi kwamba atasajiliwa na klabu hiyo ya soka Yanga. Na je, kuna ukweli gani ndani yake? Amini kwamba kuna mengi sana hasa tutakayoweza kuyashuhudia, lakini endelea kwa nasi, tutakujuza yale yote ambayo tukaweza kutokea hasa ndani ya kipindi hiki. Tunaona klabu ya soka Yanga ikiendelea sana kufanya mambo makubwa sana, na wanasema kwamba leo hii wana jambo lao na nchi itasimama. Je, nchi itasimama kweli, na nani atakayeweza kutambulisha? Basi endelea kwa nasi, muda wetu ufanye kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Na sisi tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.